We tangu ule ujue wenye uko nao, ukiwa pale we kiongozi yao. Hawa jamaa ni kama ni Judas. Hawa ni Judas. Wali Judas Yesu. Wakishapewa kitu wanakugeuka. Ndio. Wakipewa tu wana point, huu ndio tunataka ende nyumbani. NHIF wale watu wanalia ifanyi kasi. Walizatoa jukwaa. Linda mama, watu wanalia wenye wanazaa. Wanalia na sahi tena mumetuletea zaa. Hii zaa yenye mumetuletea, watu watazaa aje na hii yenyu kama kuna chakula ya kukula. Watamaneja aje. Na mnatuambia hatu mumeleta zaa. Hii zaa ni ya mtu binafsi. William Samoei Ruto hao wale watu wanalia na wanakulilia. Sisi tu wanalia kuhusu wewe au ni wagonjwa. Wanalia hii government yako venye imewafinya. Imewatolea vitu yenye ilikuwa na wasaidia vitu muhimu muhimu. Ndio. Muachane na Raila. Raila sasa yako na mambo yake, shughuli zake za kufanya. Muachane na Raila afanye kazi yake. Achane na yeye. Juu huyu Raila ndio mliambiwa mumpe. Mukasema ati ni uchawi. Sahi na hiyo maombi yenu mutafinywa na bado mujafinywa. Mutafinywa. Mutafinywa pande zote. Ufinywe huku, ufinywe huku, mutafinywa. Kwa hii tumeanza kufinywa. Juu sasa hizo vitu zote yenye mnataka muta hazitafika. Ruto wafinye kabisa. Aswa wenye wanaongea, finya hao watu. Na mjue government ya Ruto usilete mdomo, ukileta mdomo ni nyumbani. Unafanyiwe impeachment. Pale kuna Judas, anawapea tu pesa. Hao watu wanakurudisha nyumbani. Ati my dress, my choice. Sasa hii imegeuka. My dress, my death. Wacha wakufe. Jukulingana venye wanavaa. Wanavaa vibaya. Hazo wacha tu wakufe. Faini dera. Nguo ya heshima. Nguo na mbaya hata ukikaa karibu na watu wakubwa. Anasema mtoto ya fulani akona heshima. Mama fulani akona heshima. Obino. Obino. Babu Wino. Watu angalie. Na Eric Omondi. Sisi tuko njaa. Munge tutembelea hapa Nakuru. Ndio. Eric Omondi, niliona kasi yako wakati mvua ilikuwa inapeleka watu, na uendelee na hiyo moyo. Moyo ya kusaidia. Kaluma ja kababu wana hawa. Nimerudi. Na kulingana venye sahi tunaangalia Kenya yetu na watu wetu wote. Katika nchi yetu. Ndio. Tukue. Sahi ndio naangalia kisoma Biblia kwa wale ambao wanajua Biblia vizuri. Utapata kama Yesu alikuwa na wafuasi wake, na katikati ya wafuasi kuna ule mmoja alimsaliti. Na sina pesa mingi 30 bob. Sasa kiongozi yote yenye tuko nayo, na hii itaenda kwa Wetangula. Wetangula ujue wenye uko nao, ukiwa pale we kiongozi yao. Hawa jamaa ni kama ni Judas. Hawa ni Judas. Wali Judas Yesu. Wakishapewa kitu wanakugeuka. Ndio. Wakipewa tu wana point, huu ndio tunataka ende nyumbani. Na walipewa. Walipewa. Sahi, walianza kupewa kwa Kithure Kinani. Rigathi Gachagua. Ndio. Wakamfanyia impeachment akaenda nyumbani. Sahi tena. Sakaya anatafuta mwingine tena afanyiwe hivyo hivyo. Wakishatoa pesa, we unaenda nyumbani. Sasa hawa viongozi yenye tuko nao si viongozi. Si viongozi. Hao watu ni Judas. Wa Judas, wali Juda Yesu. Jusa hii, jusi nilienda hapa osi, medical. Unapata wazee wamelala pale, wamama kwa wa vijana, watoto kwa wazee wamelala pale. Shida inakuwa moja osi. NHIF wale watu wanalia ifanyi kasi. Walizatoa jukwaa. Linda mama, watu wanalia wenye wanazaa. Wanalia na sahi tena mumetuletea zaa. Hii zaa yenye mumetuletea, watu watazaa aje na hii yenyu kama kuna chakula ya kukula. Watamaneja aje. Na mnatuambia hatu mumeleta zaa. Hii zaa ni ya mtu binafsi. Ukiangalia nchi kama Amerika, ndio maana Trump alikuwa anasema foreigners warudi kwao. Si kwa ubaya, usichukue Trump kwa ubaya. Trump alikuwa anasema ukweli. Na ukweli ni hii. Hapa Kenya tunaambiwa Adani. Adani si Mkenya. Si Mkenya. Amekuja Kenya. Wakati analeta watu wao huku, Wakenya watafanya kazi wapi?
Adani akileta watu wao huko. Ndio maana unaona nchi kama Amerika hawatakagi ati foreigner anawarule. Sababu foreigner akirule ataleta watu wao hapo, watawanyakua mali yenu, watachukua. Sasa hii Adani mmetuletea Adani aanze kunyakua for 30 years. Hebu tuambie mtoto mwenye amezaliwa saa hii paka Adani amalize 30 years akiwa ananyakua tu mali ya Wakenya. Aende. Mnafikiria Wakenya watapata kasi wapi? Na watajiriwa na nani? Kama inchi yako unajiriwa na foreigner ndiye anakupea kasi. Uko na freedom? Aende. Kuongea. Wewe kati yako na ule mwenye amekujiri, amekuajiri pale, nani foreigner? Eh? Nani foreigner? Sasa kitu yenye tunafaa tuangalie kama Wakenya before tufanye kitu, tuangalie tunafanya nini. Kuna nani anavuta bangi hapa? Sasa hizi vitu zote tunafaa tuangalie kama Wakenya. Na niliongea kuhusu hospital. William Samoei Ruto, hao wale watu wanalia na wanakulilia. Sisi tu wanalia kuhusu wewe au ni wagonjwa. Wanalia hii government yako venye imewafinya. Imewatolea vitu yenye ilikuwa na wasaidia vitu muhimu muhimu. Ndio. Sasa kama mnasikia ati walimu wanagoma. Walimu wanagoma. Wanafunzi wanarudishwa nyumbani, watoto wa university. Hebu tuambie na wale ni wenye wamesoma. Au watu wakiwa wanarudi nyumbani na wamesoma. Ruto mjue au wenye wamesoma ndio wabaya zaidi. Jua kuna njia mwingi kufanya chochote yenye nataka. Kupora watu kwa simu wako na hiyo juzi. Sasa wa Kenya kuna kitu yenye tunafaa tuangalie. Tuweke kichungi coming 2027. Tuangalie wewe kama kiongozi ulifanyia wa Kenya nini? Katika constituency yenye unatoka ni nini ulipeleka huko? Katika ward yenye unatoka nini ulipeleka huko? Katika county yenye unatoka ni nini ulipeleka huko? Wewe kama kiongozi yenye unaruhu Kenya wote, ni nini ulisaidia naye wana Kenya yenye wanaweza toka wajitokeleze waseme huu kiongozi alitufanyia hivi na hivi? Kama kuna, my friend, munaenda nyumbani. Munaenda nyumbani asubuhi. Sababu wa Kenya wanalia usiku na mchana. Na mukiona tu kitu yenye nawahusu viongozi, munakimbia parliament, munakimbia senate, munaenda kutatua. Na wa Kenya wakiwa wanalia usiku na mchana, wananchi wanalia usiku na mchana. Sijaiona mwenye napeleka mswada kama hiyo. Mswada yenye napeleka huko term limit venye sijui Adani wakinadani watafanya kazi nini na nini, lakini shida ya wananchi amujaipeleka huko. Sasa tunauliza, tuko na viongozi ama tuko na majudas? Nyinyi chenye tunajua nyinyi ni Judas. Kuna kiongozi yenye tulichagua pale yenye tunaweza tuambia hatu tuko na viongozi? Viongozi ni wasaliti wote. Material tiende. Chenye wamepeleka pale ni tumbo yao. Ni wanakula tumbo, wakiwa wamekaa huko. Lakini si kitu yenye nataka kuambia nyinyi viongozi. Mukiona tunaongea hivi, si wote wanakuwa hivyo. Lakini saa hii chenye tunaona katika parliament, nyinyi wote waende. Ni uchafu mmewapaka. Mmepaka uchafu kwa mwili yenu. Waende. Jumu zote yenye nawasaidia mnakimbilia pale. Lakini mwananchi wa kawaida akiwa analia, hakuna mbunge hata mmoja ama kiongozi mmoja anaweza peleka mswada ati wananchi wanafinyilia mali fulani, tuongee kuhusu wa wananchi. Na mambo yenu mnaongea sana. Lakini naye wa Kenya mkiwa mnalia ati mmefinyiliwa. Hao watu wengine wanalia, bwana sisi Wajaluo tulilia. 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 Kachoka. Nyinyi na nyinyi mmepewa na tena mmenyang'anywa na mnalia. Na bado mtalia. Sasa hii ndio mnasema ati Raila akose akuja anawasaidia nini? Wakati mliambiwa muachane na Raila. Raila sasa hii akona mambo yake, shughuli zake za kufanya. Muachane na Raila afanye kazi yake. Chane na yeye. Juu huyu Raila ndio mliambiwa mumpe. Mukasema ati ni uchawi. Sasa hii na hiyo maombi yenu mtafinywa, na bado mujafinywa, mtafinywa. Mtafinywa pande zote.
Ufinywe huku, ufinywe huku, mutafinywa. Kwa hii tumeanza kufinywa. Jusa hizo vitu zote yenye mnataka muta hazitafika. Ruto wafinye kabisa. Aso wenye wanaongea, finya watu. Na mjue government ya Ruto usilete mudomo, ukileta mudomo ni nyumbani. Unafanyiwe impeachment. Pale kuna Judas, anawapea tu pesa. Hao watu wanakurudisha nyumbani. Hey. Sasa uchunge ukiwa kiongozi hapo. Na Ruto ndio maana nilikuambia, hii minister wa interior mwenye umepea, huu mtu ajui chenye anafanya. Tafuta mtu. Pea. Na nilikuambia upewe Ledama, na bado nitaishi kuambia upewe Ledama Lekina. Hao hey, watu pia ni wa Kenya. Ulienda huko, jana ulikuwa nao huko, sijui uliwaambia nini. Lakini nafaa ujue, hao watu pia ni wa Kenya kama watu wengine. Au pia upevi uongozi. Hata kama minister wa interior wape, wajisikie nayo. Si tu kitu ikitoka, ati ni kabila mbili ndio inaturule katika inchi yetu. Ulisikia wapi? Ati ikitoka huku inarudi huku. Kwani Nyanza na Busia hakuna watu? Na huko Pokot hakuna watu? Kenya ni ya watu wote. Na chenye tunataka uongozi una balance. Si unapea mtu juu anajulikana ama yeye ndio ukisema kitu atanyamaza. Kama ni hizi vitu juu mmezoea kupeana, pea hadi wao wengine wakuwe viongozi. Tuone kazi yao. Ndio maana nilisema kama ilikuwa inawezekana hata Fred Matiang'i alirudi, angerudi. Upea hii minister wa interior. Anyorosa venye alinyorosa. Hapa Nakuru Matiang'i alitengeneza zaidi. Ndio. Hii ukora yenye ilikuwa mingi mingi iliisha. Iliisha. Ndio hata sasa hii tunaona huyu mkubwa wa nini wa polisi hapa Ronda, Kaptembo, anafanya kazi vizuri sana. Tangu waingie ile ukora yenye ilikuwa hapa chini sasa hii imepungua. Sababu huyu mtu anafanya kazi usiku, anaweka jamaa wake wanafanya kazi. Naye pia anatembea kama kiongozi. Mbona tusichukue hiyo example kwake katika constituency yote, katika ward yote, everywhere? Na tutumie kasi yenye nafanya ili tu Kenya kuwe mali pazuri. Uliona Amerika, mtu anatoa Kenya anaenda kukua kiongozi huko. Ambayo wa Kenya tuko na corruption. Hii corruption ndio inatuzuia. Na hii mambo ya kukua eti mimi natoka kabila fulani ndio inatunyima kukua uongozi. Pengine uko na agenda nzuri, unawasaidia wananchi. Lakini unakuta ukifika pale unaambiwa wewe ni kabila fulani ufai. Amerika ni nchi kubwa, ni Afrika, karibu Afrika mzima. Na wabagui. Ati wewe sijui unatoka Kenya, unatoka Uganda. Bora umesimama unapewa. Mbona tusichukue hiyo example wa Kenya na tutumie? Tuchague kiongozi, si bora kiongozi. Tuchague kiongozi ambaye atafanyia wa Kenya kazi. Viongozi kama Kinobino. Akina usaidie sisi. Akina Babu Wino. Ndio. Muchukue hii example akina kina nani? Eric Omondi wakati maji ilikuwa inapeleka watu. Huyu jamaa alikuwa anasaidia watu. Mbona wengine wasikue na roho kama yao wa jamaa? Kuja watusaidie. Hao ni jamaa dogo dogo na sisi tu wamesimama lakini wanasaidia. Ndio. Kwa Kenya mnafaa muchukue example kutoka kwa wa jamaa. Usikie. Au wajamaa walikuwa wanasaidia watu, mtu ana haya ati boat kutoka Kisumu anakuja kusaidia naye watu Nairobi. Na si kiongozi, ni raia. Na je akipewa hiyo uongozi atasaidia watu kiasi gani? Sasa tunataka watu kama kina Eric Omondi. Eric Omondi. Hao ndio wanajua wananchi wa kawaida maisha yanapitia. Ndio akiona wanahangaika anagharamia kwa mali yake kusaidia wale watu. Mbona hao viongozi wengine wasifanye hivyo? Na wako parliament. Hawa ni mabwenyenye, wacha nao. Sasa sisi kama wa Kenya chenye tunataka kuwaacha nao nyinyi viongozi. Obino mujitokeleze. Musimame. Mukisimama naye sisi hatutawaacha. Juu tunaona kasi yenu. Tunaona kasi yenu na hiyo ndio tunataka. Naona. Sasa kitu yenye nataka kusema kwa wale ambao walikuwa nasema ati wamama wanauliwa kulingana venye wanavaa au siku hizo wanavaa na venye wanavaa, wanasema ati my dress my choice. Sasa imegeuka my dress my death. Wacha wakufe juu kulingana venye wanavaa. Wanavaa vibaya,
Hazo wacha tu wakufe. Eh? Jua hao ndio wanauliwa. Wanakuwa wana double deal wanaume. Sasa hiyo ndio kitu ambaye Kenya inafaa, wenye wanaharibu Kenya ni wanawake. Ni wanawake. Kuvaa kwao. Mnavaa vibaya alafu mnalia ati mumerepiwa. Kesi kama hii hata haifai kufanywa. Tabia mbaya hiyo. Kuvaa umevaa vibaya alafu unasema umerepiwa. Tayari umeza mwambia watu wewe uko tayari kufanywa chochote. Alafu mnakuja kutuambia ati mnauliwa. Kuuliwa ni ujinga yenu. Mnatuonyesha kila kitu. Mnafahamu wewe na heshima kwa watoto wenu juu venye umevaa. Mtoto amevaa vibaya msasi anamwangalia tu. Mama amevaa vibaya anaangaliwa tu. Faini dera. Nguo ya heshima. Nguo na mbaya hata ukikaa karibu na watu wakubwa anasema mtoto wa fulani ako na heshima. Mama fulani ako na heshima. Lakini unavaa nguo nusu, nguo ya watoto. Tumbo umeacha wazi. Vitu yenye nafaa bwana yako ama mtu wako ndiye anafaa aone huko behind the curtain, si hapa nje. Mnatuonyesha aibu. Mumeingia dini zingine chafu chafu ambaye hata vitu yenye mnafanya ni chafu. Kanisa unapata mtu anaenda akiwa uchi. Kitambi wanatuonyesha kitovu. Alafu baadaye wanatoka hapo wanasema wamerepiwa. Munarepiwa na nani? Si nyinyi ndio mnarepa watu? Hao wenyewe. Umeanza kutembea uchi alafu mnasema mnauliwa. Kuliwa kwenyu kulingana na dress venye mnavaa. Manguo yenye navaa mnavaa nguo yenye nakosa heshima. Naye wazazi mnafaa muonyeshe watoto venye wanafaa wavae. Anza na mama. Mjue mama tu ni kama watoto. Wewe baba usipomwambia mama atatembea uchi. Na msana wake akiona atafuata. Sasa nyinyi wa baba mnafaa muambie wa mama venye wanavaa. Ili tukue na Kenya nzuri. Kenya ambaye kuna heshima. Inafaa mchukue for example kutoka TZ. Wale watu wanavaa venye inafaa. Ndio, na wanawake wanavaa na heshima. Na hiyo ndo tunataka katika nchi yetu. Nikimalizia. Hii message inaenda kule Homa Bay. Mama Gladys Wanga. Nilisikia ukisema ationdoa Kaunda suit ambayo uliondoa katika constituency zingine ambaye ndiwa constituency West kwa Boy Ward. Kuna shule zingine bado ni chafu huko. Hospitali mulijenga huko. Hiyo hospitali haifanyi kazi. Njia ni mbaya, stima hakuna huko. Bado tunakaa kama watu wengine. Tumechanganyikiwa huko. Juu kitoka tao we rudi huko mashamba, usiku huwezi tembea. Unaogopa na huko kwenyu. Sababu ni nini? Mulipeleka stima huko, transformer iliibiwa. Paka leo hamjaifuatilia hiyo maneno. Hizi vitu zote na MCA tunataka kufanye kazi. 2027 tutakuangalia hata na wewe. Inafaa ufanye kazi MCA. Richard Umo Kindo. Fanyia watu kazi huko. Chukua kazi, fanyia wananchi kazi. Shule yenye mulianza kujenga, mumalizeni hizo shule. Yeah, mumalize. Chini ni mchanga, watoto wanasoma viti ni mbaya mbaya, viti za zamani. Sasa Mama Gladys Wanga inafaa utembelee katika hiyo ward. Angalie. West kwa Boy Ward. Ndiwa constituency. Nataka maendeleo. Tembea uangalie pale. Uangalie ni kasi gani inafaa iendelee katika hiyo constituency. Martin Owino pia analala. Atie ni pasta. Hata sijui nani alikupewa MP. Wewe ni pasta, badala uende uabiri. Upewe watu wengine neno la Mungu, wewe unaleta neno la Mungu wa parliament. Kulala huku. Fanya watu kazi. Fanye kazi. Ndio 2027 sioni kama utarudi hapo. Tunataka wachapa kazi. Sio timu yenye anaenda hapo ati wewe ni Martin Owino. Mkuu mmeshikana na timu yako. Mfanyie watu. Ndio wako constituency mfanye kazi. Asanteni nikimaliza Obino. Obino. Babu Owino. Watu angalie. Na Eric Omondi. Sisi tuko njaa. Mungetutembelea hapa Nakuru. Ndio.
Eric Omondi, niliona kasi yako wakati mvua ilikuwa inapeleka watu, na uendelee na hiyo moyo. Moyo ya kusaidia. Then 2027 tutaona ni wapi tutakuweka. Najua MP hiyo utachukua. Asanteni sana. Kwa majina Peter Kaluma Jakababu wana, nikiwa hapa bunge la Manyata hapa Nakuru. Tunakaribisha watu wote katika hii bunge. Hatubagi wewe ni kabila gani ama unatoka sehemu gani. So long as umefika hapa, tutakukaribisha. Asanteni sana.